اللهم صل على محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Karibuni katika msururu wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinakujia kwa anwani ya hukumu za funga. Katika vipindi vilivyopita tulianza kuzungumzia yale masharti ambayo kwa mwenye kufunga anapaswa kuyakamilisha ili funga yake iweze kusihi na kukubaliwa. Sharti namba moja tulilitaja likuwa ni kufikia umri wa balehe, lakini pia sharti namba mbili na namba tatu ni al-aqlu wa adamul ighma, kwamba yule ambaye anayetakiwa kufunga anatakiwa awe na akili timamu, lakini pia asiwe na ugonjwa wa kifafa, ugonjwa ambao unakuwa unamkuta, ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo sharti namba moja awe na akili timamu, afwan, sharti namba mbili awe ni mwenye akili timamu, yani kwa maana kwamba asiwe mwenda wazimu, kwa maana mwenda wazimu funga yake haiwezi kukubaliwa na wala haipokelewi, kwani inakuwa ni katika maswadiq ya wale ambao rufi al-qalam, kwamba kalamu inakuwa imesimama, mwendo wazimu au asiyekuwa na akili hawezi kuruhusiwa na funga yake haiwezi kupokelewa. Lakini pia kuna yule ambaye mwenye ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa kifafa ambaye tayari anakuwa na ugonjwa wa kuanguka. Ugonjwa huu tali pia mgonjwa mwenye magonjwa haya kuna ufafanuzi ufuatao, kwamba huyu ambaye anaumwa kifafa, kuna wakati kifafa chake kinaweza kikawa, anaweza kutwa nzima akafunga na kifafa kile kisifanye nini, kisimkute, funga yake katika kipindi hichi inakubalika. Lakini kama kifafa kitamkuta wakati, yani kwa mfano imemtokea asubuhi au kabla ya alfajiri na akawa hajatia nia, kifafa kile kikaendelea mpaka ghurubu shams, siku ile funga yake inakuwa haiwezi kukubaliwa. Lakini kama kitakwenda kifafa chake kikafika wakati nusu mchana kikakoma, yani kifafa kikaisha, basi kama atakuwa nia yake usiku alikuwa ametia nia ya kufunga, kama tutakavyokuja kufafanua ni wakati gani natakiwa nitie nia ya kufunga. Sasa kama itakuwa kabla alfajiri au usiku alitia nia na baadaye kifafa kikamkuta, lakini nusu ya mchana kifafa ule ugonjwa ukawa umeondoka na karudi katika hali yake ya kawaida, basi funga yake ataendelea kufunga na funga yake itakuwa ipo sahihi. Lakini kama atakuwa hakutia nia na ugonjwa huu ukamkuta na akaendelea kuwa na ugonjwa huu katikati ya mchana akili ikamrudi, kama itakuwa ilishafika mida ya dhuhuri, pia funga yake itakuwa haiwezi kukubalika kwa sababu muda wa kutia nia utakuwa umekwisha. Lakini kama itakuwa kabla ya dhuhuri, basi anaweza akatia nia na funga yake ikaendelea. Kwa hivyo sharti namba tatu kwa mwenye kufunga awe ni mwenye akili timamu, lakini pia sharti namba mbili awe ni mwenye akili timamu, na sharti namba tatu asiwe ni mwenye ugonjwa wa kifafa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. والحمد لله رب العالمين.